in this county of ours, if you're going to say one man, one shilling, also say one tree, one shilling. One maize, one shilling. One bean, one shilling. One cow, one shilling. Kwa sababu sisi ndio tunalisha. Sisi ni wakulima. Mnanielewa? Kongele one man, one shilling, what it means is wale population kubwa ya ile kaunti zingine yenye Mungu aliwasaidia mbegu mapema wakaharakisha, wanapata pesa mingi ya miradi kuliko yetu. So hata kama kwangu ni hapa na kwa jirani yangu ni pale, sisi tunahitaji lami ya kufika pale. So tunahitaji stima ivurutwe mpaka pale. So there are some things that we need to sit down and have a proper conversation. Somebody should not just wake up one morning and in his own imagination imagine that they are the only county with the largest population and lead all the development in Kenya. We also need and deserve to develop.